Filamu yetu inaanza kwa kijana Bernard, na huu ulikuwa ni mwaka 1939. Kijana huyu ambaye alikuwa na ndoto ya kuja kuwa mmoja kati ya mfanyabiashara mkubwa, hususan katika biashara za kibank. Lakini kwa kuwa katika wakati huu watu weusi walikuwa haruhusiwi kabisa kufanya kazi hizi, hivyo yeye ili aweze kujifunza ni jinsi gani ambavyo anaweza akafanya hizi biashara, hapa akaamua kuweka kambi kwenye moja kati ya benki iliyokuwa inapatikana katika mji wa Texas. Na kipindi ambacho alikuwa anafanya kazi ya kuweza kushaini viatu, yeye alikuwa anajifunza yale ambayo alikuwa anazungumza hawa wafanyabiashara, na kwa kuwa mtoto huyu alikuwa ni genius, hivyo alikuwa anajifunza kwa wepesi zaidi. Lakini baba yake, baada ya kuweza kugundua kile ambacho anakifanya mwanaye, alimwambia mwanaye kwamba wewe ni genius, tatizo tu umeweza kuzaliwa na ngozi ambayo si sahihi, kwani kwa ngozi yako kuweza kutoboa katika mji huu wa Texas hakika ni ndoto. Mzee alizungumza haya kwa sababu katika kipindi hiki kulikuwa kuna kiwango kikubwa cha ubaguzi wa rangi. Lakini tukiachana na hapo, tunafika mnamo mwaka 1954. Kwa sasa ni miaka mingi tayari ilikuwa imeshapita. Bernard pamoja na mke wake, bila kumsahau mtoto wake mdogo, wanafika ndani ya mji wa LA. Sasa Bernard baada ya kufika LA akawa anahitaji kuanzisha biashara ya kununua na kuuza nyumba. Hapo akaanza kutafuta nyumba kwa ajili ya kuweza kuzinunua, na baada ya kuweza kuzunguka kwa muda kidogo, alifanikiwa kuweza kufika katika mtaa ambao alikuwa anaishi watu weupe. Mtaa huu ulikuwa umepakana kidogo na mtaa ambao alikuwa anaishi watu weusi. Mwamba wa kazi alifanikiwa kuweza kuiona nyumba ambayo kwa yeye aliamini kabisa ya kwamba itamfaa katika biashara yake ya kuweza kupangisha. Lakini kwa kuwa hii nyumba ilikuwa inauzwa ghali, hivyo hapa akawa anahitaji kuweza kupata mtu ambaye wataweza kusaidiana naye katika huu uwekezaji. Mke wake Eunice akaamua kuweza kumpeleka kwa mwamba mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Joe. Lakini Bernard baada ya kufika kwa Joe na kugundua kwamba alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana bata, hakutamani kabisa aweze kushirikiana na Joe katika huu uwekezaji, hivyo hapa akaamua kuweza kuondoka. Safari yake ikampeleka mpaka kwa mmiliki wa ile nyumba ambaye alikuwa anatambulika kwa jina Patrick, na kumwomba ampunguzie kutoka kwenye kiasi ambacho nyumba ile ilikuwa inauzwa, kiasi cha dola 1040 mpaka kufikia kiasi cha dola 1030. Hapa Bernard alikuwa anahitaji aweze kupunguziwa, sababu alikuwa anahitaji aweze kubakiwa na fedha ambayo ataitumia kuweza kufanyia marekebisho ile nyumba. Hapa akamwambia mtaalamu wetu Patrick ya kwamba nina uhakika nyumba ile tu baada ya kuweza kuisha nitapata wapangaji ambao ni weusi, kwani kuna wapangaji wengi ambao ni weusi na wana fedha za kutosha. Tatizo, wamelazimishwa kuweza kuishi kwenye mitaa uswahilini ambayo wanapatikana watu weusi pekee. Itambulike ya kwamba ndani ya miaka hii watu weusi walikuwa na mitaa yao, lakini pia watu weupe nao walikuwa naishi katika mitaa yao ambayo ilikuwa ni salama zaidi na ilikuwa na ulinzi wa kutosha. Patrick alivutiwa sana na ujasiri ambao aliokuwa nao mtaalamu wetu Bernard, hivyo hapa akaamua kuweza kumsaidia kwenda kupata mkopo ndani ya benki moja, mkopo ambao uliweza kumsaidia mtaalamu wetu Bernard kuweza kuinunua nyumba mtaalamu wetu Patrick. Na hapa Bernard akaamua kuweza kumtafuta mtoto mmoja wa kizungu ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Matt, na kuweza kusaidiana naye kufanya marekebisho ndani ya hii nyumba. Nyumba baada ya kuweza kukamilika, hapa mtaalamu wetu Bernard alifanikiwa kuweza kupata wapangaji, na Patrick baada ya kuweza kuona hiki ambacho mtaalamu wetu Bernard alikuwa amekifanya, alitokea kuvutiwa sana, hivyo hapa akaamua kuweza kuweka naye deal la 50-50, yani waweze kufanya wote kazi. Hapa mtaalamu wetu Patrick atakuwa kama vile mstari wa mbele, watu watakuwa naamini ya kwamba ile ni kampuni ya Patrick, kumbe huku nyuma ya pazia atakuwepo Patrick pamoja na mtaalamu wetu Bernard, kwani katika miaka hii watu weusi ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuziwa nyumba katika mitaa ya watu weupe. Hivyo hapa kwa kutumia njia hii mtaalamu wetu Bernard pamoja na Patrick walifanikiwa kuweza kununua nyumba za kutosha. Lakini kama jinsi waswahili wasemavyo ya kwamba ng'ombe wa maskini hazai, baada ya muda mrefu kuweza kupita na mali nyingi kuweza kuzikusanya, kwa bahati mbaya mtaalamu wetu Patrick anapoteza maisha. Na hapa Mrs. Patrick akamfuata Bernard na kumwambia kwamba ninakupatia 25% pekee kati ya mali ambazo umeweza kushirikiana na mume wangu, kwani hakuna sehemu hata moja ambapo kuna jina lako. Bernard ili aweze kujitetea hapa akaelekea mpaka kwenye benki ambayo mtaalamu wetu Patrick katika uhai wake aliweza kumdhamini kuweza kupata mkopo. Lakini Bernard baada ya kuweza kufika hapa, watu wa benki hawakuhitaji kabisa kuweza kuonana na mtu huyu mweusi. Kitendo hiki kiliweza kumkera sana Bernard, hapa akaelekea mpaka kwa rafiki yake Joe. Huyu Joe yeye alikuwa ni wakishua, yani mama yake aliweza kumwachia biashara za kutosha ambazo anazisimamia. Hivyo hapa mtaalamu wetu Bernard baada ya kufika akampa wazo Joe kwenda kununua ile nyumba ya benki, na kuendelea kumwambia Joe ya kwamba kwa kutumia mgongo wa benki tutafanikiwa kununua nyumba za kutosha ndani ya mitaa ya wazungu. Joe alimkatalia Bernard na kumwambia kwamba haitowezekana, kwani watu hao hawawezi kabisa
kutuzia hizo nyumba sisi watu weusi. Lakini hapa Bernard akaamua kuweza kumleta mati yule mtoto wa kizungu na kisha kumwambia Joya kwamba tutamtumia huyu mtoto kuwa mstari wa mbele, yani watu wataamini ya kwamba yeye ndio mmiliki wa hii kampuni, lakini huku nyuma ya pazia sisi ndio tutakuwa tunamuelekeza kila kitu ni nini ambacho anaweza kukifanya, lakini pia kwenye mikataba yote ya ununuzi sisi ndio tutakuwa wamiliki wakuu. Kijana baada ya kuweza kupewa hili wazo akaanza kulitafakari na hapa akaelekea mpaka katika restaurant moja akiwa na mawazo ya kutosha. Lakini baada ya kufika hapa alikutana na bibie moja anayetambulika kwa jina la Suzi. Bibie huyu baada ya kuweza kumuuliza mtaalamu wetu Mati anajishughulisha na nini, Mati akamwambia bibie kwamba yeye anajishughulisha na biashara za kibank. Reaction ya huyu bibie baada ya kuweza kusikia mtaalamu wetu Mati alikuwa anajishughulisha na hizi biashara zikamshawishi mtaalamu wetu Mati kuweza kukubali dili ambalo alikuwa akapewa na mtaalamu wetu Benadi pamoja na Joe. Hivyo hapa wataalamu wakaingia kazini ili kuweza kumfua huyu kijana aonekane kama mshua, lakini pia aonekane kuwa ni msomi. Hivyo hapo kwa kushirikiana na mwekezaji wao mkuu, mtu ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Donald, hapo akaanza kumfundisha kucheza mchezo wa gofu. Lakini pia mtaalamu wetu Benadi alifanikiwa kuweza kumfundisha Mati hesabu za biashara na hata Yunis naye akamfundisha Mati ni jinsi gani ya kuweza kula kama mshua. Mati baada ya kuiva akaelekea mpaka kwenye dili la kwenda kununua nyumba ya bank, na kwa kuwa alikuwa ni mtu ambaye ni mzuri sana kuweza kukalili ilimsaidia kuweza kuonyesha ujuzi mkubwa katika mauzo ya siku hii ya leo, kwani japokuwa nyumba hii ilikuwa inauzwa kwa kiasi cha dola milioni mbili, yeye alifanikiwa kuweza kuinunua hii nyumba kwa kiasi cha dola milioni moja na pointi sita. Hii ilikuwa ni sherehe kwa mtaalamu wetu Benadi pamoja na mwamba wa kazi Joe kuweza kukamilisha misheni yao ya kwanza. Hakika siku iliyofuata, kipindi ambacho Joe pamoja na Benadi walikuwa wanaingia ndani ya hii bank, wafanyakazi wote walikuwa na shangaa ikiwemo yule mwamba ambaye alikataa kuweza kuonana naye kipindi ambacho mtaalamu wetu Benadi alikuwa na matatizo. Hakika katika maisha usimdharau mtu, kwani huwezi jua kesho atakuwa mtu wa aina gani. Unaweza ukaona leo umemzidi, lakini kesho akakupita kama vile umesimama. Hatua hii ilimfanikisha Benadi na Joe kununua nyumba za kutosha ndani ya mtaa huu wa wazungu. Hii ikaanza kukamilisha ndoto ambazo yeye alikuwa anaziota tokea akiwa mtoto mdogo. Lakini hata mtaalamu wetu Mati naye alifanikiwa kuweza kumuoa yule binti Suzi ambaye alikuwa akakutana naye mgahawani, na kila kitu kilikuwa kinakwenda kama jinsi ambavyo alikuwa amepanga wao, hata kufikia kumiliki nyumba 200 ndani ya mtaa ambao walikuwa wanapatikana wazungu pekee. Na nyumba zote ambazo Benadi alikuwa anazinunua yeye alikuwa anapangisha watu weusi pekee. Hapa Benadi kwa ufupi akawa mshua, lakini baada ya siku nyingi kuweza kupita, hapa akamfuata mtaalamu wetu Joe na kuweza kumpatia wazo lingine na kumwambia ya kwamba akampa wazo la kwenda kununua benki katika mji wa Texas. Lakini mtaalamu wetu Joe aliweza kupingana na wazo la Benadi na kumwambia kwamba ndani ya mji wa Texas kuna ubaguzi wa rangi wa kutosha na sheria zao ni tofauti kabisa na LA, na mimi kama rafiki yako ninakupa ushauri tu wa bule ya kwamba hili jambo endapo tukilifanya linaweza likaleta hatari kubwa baina yetu. Benadi alikuwa mbishi, hivyo hapa Joe hakuwa na jinsi zaidi ya kuweza kuelekea mpaka katika mji wa Texas, na kama kawaida yao waliweza kumtumia Mati kwenda kununua benki inayotambulika kwa jina Mainland. Na siku hii ya leo katika hili dili, mtaalamu wetu wa kazi Joe alikuwa amevalia kama vile dereva, lakini pia mtaalamu wetu Benadi yeye alikuwa katika upande wa nje akichungulia kwa kutumia binocular. Dili la leo liliweza kufanikiwa, hapa akafanikiwa kuweza kuinunua hii benki ya Mainland, lakini miliki wa hili eneo alifanikiwa kuweza kumpatia nafasi mtoto wake ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Robert kwenye moja kati ya maelewano, na alipatiwa nafasi kama afisa wa mikopo. Lakini baada ya muda kidogo, Robert anakuja kugundua ya kwamba kuna mikopo ya kutosha imeweza kutolewa kwa watu weusi, lakini pia ikiwemo wafanya biashara. Jambo hili hakulipenda, hivyo akamfuata Mati na kumuuliza juu ya hii mikopo ambayo alikuwa amewapatia watu weusi. Mati akamwambia kwamba tunatoa mikopo kwa kila watu ili tuweze kupata faida kwenye benki yetu. Na baada ya Mati kuweza kurudi nyumbani, mke wake Suzi akaanza kumwambia ya kwamba haipaswi kabisa hawa watu weusi kuweza kukufanya kama hivi, kwani wanakugeuza kama vile mfanyakazi na wala sio mmiliki wa benki ambazo nakwenda kuzinunua. Hili jambo lilimpa mawazo kidogo mtaalamu wetu Mati, na siku iliyofuata pasina kujua ya kwamba Robert alikuwa anamfuatilia kipindi ambacho alikuwa ameenda kuonana na Joe pamoja na Benadi. Hapa Robert anafika na kugundua ya kwamba kumbe mmiliki halali wa hile benki alikuwa sio Mati bali ni hawa wa Negro wawili. Robert baada ya kugundua hili akaenda kutoa taarifa serikalini, na hapa serikali ikaiweka benki ya Mainland chini ya uangalizi kwa muda wa mwezi mmoja. Ndipo mtaalamu wetu Mati akaja na wazo la kudai ya kwamba waende akanunue benki nyingine inayotambulika kwa jina la The Malini Bank. Na baada ya kuinunua benki hiyo, mwamba akapendekeza kwamba inabidi waweze kumpa umiliki wote, yani wasifanye
wafanye kama mwanzoni ya kwamba yeye awe tu kiongozi na wao ndio wamiliki, kwani yeye akadai ya kwamba endapo akifanya hivyo atafanya kazi ya kuweza kutoa majina yote ya mikopo kutoka kwenye benki ya Mainland na kuhamishia kwenye benki yake mpya. Hii itaweza kuwasaidia kuokoa benki yao ya Mainland. Bernard alikataa kudai ya kwamba kwa sasa Matt hayupo tayari, lakini Matt akawatishia na kuambia kwamba wasipofanya kama jinsi yeye anavyotaka basi anakwenda kujiuzuru. Ndipo Joe akamshawishi Bernard wakaenda kununua benki ya Malini. Hapo akampatia umiliki wote mtaalamu wetu Matt, na baada ya kuweza kukabidhiwa benki hii akafanya kama jinsi walivyoweza kuelewana. Majina yote ya mikopo ambayo alikuwa amepatia watu weusi kutoka kwenye benki ya Mainland aliweza kuyahamishia kwenye benki yake hii mpya. Lakini baada ya wiki moja kuweza kupita, afisa wa serikali aliweza kufika katika benki ya Malini na kuanza kufanya uchunguzi kitabu cha mikopo. Huyu afisa akaja kugundua ya kwamba kuna baadhi ya mikopo ambayo ilikuwa imeweza kutolewa kinyume cha sheria. Kumbe mtaalamu wetu Matt huko nyuma ya pazia aliweza kuwazunguka mtaalamu wetu Joe pamoja na Bernard na kufanikiwa kwenda kumtafuta mwanasheria ambaye alikuwa ametumwa na Robert. Mwanasheria huyu pamoja na Robert aliweka mikopo ambayo ilikuwa ni kinyume cha sheria za kibenki. Hapa akawa tayari alishaingia mkenge. Taarifa hizi baada ya kumfikia Joe pamoja na Bernard, wakamwambia mtaalamu wetu Matt ya kwamba inawapasa benki yao mpya ya Malini waweze kuifunga ili waiokoe benki yao ya zamani inayotambulika kwa jina la Mainland. Lakini Matt kwa kuwa naye alikuwa anahitaji amiliki benki yake pasi na kuwa na ushirika wowote aliweza kukataa, na hapa tena akaweza kuwazunguka na akaamua kuweza kuitumia benki ya Mainland kuweza kununua mikopo iliyokuwepo katika benki ya Malini, na hii ikampatia nafasi kuweza kurudisha benki yake ya Malini. Lakini hili jambo ambalo alikuwa amelifanya ilikuwa ni kinyume cha sheria, hivyo hapa ikapelekea serikali kuifunga benki ya Mainland, lakini pia kumtia nguvuni Joe pamoja na Bernard. Lakini afisa wa FBI akamwita Matt pembeni na kumpatia dili na kumwambia kwamba inabidi akifika mahakamani aweze kutoa ushahidi wa uongo ambao utamtia hatiani Joe pamoja na Bernard. Hasa miaka hii watu weupe walikuwa nasikilizwa sana, yani endapo mtu mweusi ukienda kushtakiwa na mtu mweupe basi hata kama wewe ndio na haki, jua jela inakuhusu. Matt akaambiwa ya kwamba endapo ukiwatetea hawa waungwana basi itakubidi uende jela miaka 3, lakini endapo utaweza kuongea uongo na hawa tukawatia nguvuni basi utakuachia, utabaki kuwa huru. Hapa Matt wakati wa jioni akawa ana mawazo ya kutosha, lakini akafanikiwa kuweza kumpigia simu Bernard na kumwelezea kila kitu. Ndipo Bernard pamoja na Joe, kabla serikali kuzuia fedha zao zote, wakafanikiwa kununua baadhi ya mali Bahamas. Hivyo hii hata kipindi ambapo alipofika mahakamani Bernard aliweza kueleza jinsi ambavyo alivyokuwa anajisikia yeye na kudai ya kwamba ananyanyasika, japokuwa katika taifa lao wanadai ya kwamba watu wote wako sawa. Huu utetezi haukuweza kumsaidia chochote, kwani hapa aliweza kutupwa gerezani, na baada ya muda kidogo yeye pamoja na Joe walifanikiwa kuweza kutoka na kwenda kuendeleza maisha yao katika sehemu ya Bahamas. Hadithi inasema ya kwamba huko alifanikiwa kuweza kuanzisha empire nyingine na kukua kufikia kiasi kikubwa. Bwana, hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kila siku.